ya kwamba tuangalie pahali pote. Now, Excellency, tulitoa 18 billion ya stima ambayo ingekuwa hapa Mashinani. Na hiyo stima ingesaidia watu. Lakini kwa sababu ya vile inchi iko, 18 billion ilitolewa kwa budget so that vitu zingine zisisimame. Your Excellency, finally, asante, ukituambia left, we are tuko hapo. Why we voted yes kama mimi? Ni kwa sababu ya hiyo stima haingeenda. Hao watu wetu wange benefit. Na ukituambia kesho jam hai, tutaenda tu vile tuambia. Asante sana na Mungu akubariki. Bado siasa ni mbali na bado tunasimama na wewe kidete. Asante, Mungu akubariki. Tumepata utulivu. Juzi tumekuwa na maneno katika taifa la Kenya. Na tunashukuru Mungu kwa sababu kupitia kupatia wewe hekima na maarifa and the wisdom, Kenya tumekuwa na utulivu. And I want to call upon all leaders that we treasure one of the greatest resources we have as a country called peace. Tunaweza kuwa na mafuta, tunaweza kuwa na dhahabu, tunaweza kuwa na mambo yote, but without peace, hiyo mambo yote inakuwa bure. So I want to call all of us, the church, the leadership, and all Kenyans, that tushukilie the resource that we have as a nation called Kenya. Kwa sababu ndio umetuleta umbali huu. Na tunataka kukushukuru kwa sababu ya kuunda serikali ambaye iko sasa kila mahali. So that every part of this country feels they are part and parcel of this government. Tunataka kukuambia, Your Excellency, tunakuunga mkono. Kama vile Julius amesema, huyo mzee umemleta, alikuwa rafiki yetu kitambo, na wewe unakumbuka, tulikuwa pamoja, wewe na mimi na wengine. Na tumeshukuru umeleta yeye. So wacha serikali iendelee vizuri, tumalize maendeleo yenye imebaki, so that the next stage ikuwe ni rahisi sana. Your Excellency, tunakuunga mkono. Juzi tulipopitisha ile finance bill, enye ulirudi ukaituita, tukajadiliana, tukasema wacha tuweke uweke kando. Your Excellency, kulikuwa na mambo mazuri sana kwa hiyo bill. Moja ya hiyo mambo ilikuwa kuajiri walimu, the 46,000 teachers, kuwa permanent and pensionable. Your Excellency, hawa walimu wengi wa Kilgori Sapa na Narok County wanashinda wakijiita moguls. Mimi sijui hiyo moguls inatoka wapi. Wakiniambia mama county confirmation ni lini. Your Excellency, nataka kukushukuru kwa sababu hata baada ya kutenga hiyo finance bill umesema hawa walimu, the 46,000 teachers, will be confirmed to PNP.